Usisahau kusubscribe, kulike, comment, kushare, pia kutani notification. Chat TV watabu na michezo, kazi yetu kubwa kabisa ni kusogezea wewe habari zote za kimichezo. Hasa kwa habari nyingi kabisa za kimichezo, subscribe Chat TV usipitwe na update zote za kimichezo. Chat TV tumekusogezea ratiba ya chani au ya michuano ya chani kwa mwaka 2021 kombe la mataifa bingwa Afrika. Jumamosi ya tarehe 16 ya mwezi wa kwanza utaona michezo miwili, Kameruni vs Zimbabwe, mchezo utapigwa saa 1 kamili usiku, wakati mchezo wa pili kati ya Mali vs Burkina Faso, mchezo utapigwa saa 4 kamili usiku. Wakati Jumapili tarehe 17 ya mwezi wa kwanza, Libya na Niger watakuwa uwanjani kukipiga saa 1 kamili usiku. Mchezo wa pili kati ya DR Congo vs Congo saa 4 kamili usiku. Hapa ni Jamhuri ya Congo na Congo. Wakati Jumatatu ya tarehe 18 ya mwezi wa kwanza, tutaona mchezo kati ya Morocco vs Togo saa 1 kamili usiku. Mchezo wa pili kati ya Rwanda vs Uganda saa 4 kamili usiku. Jumanne ya tarehe 19 ya mwezi wa kwanza, tutaona mchezo kati ya Zambia vs Tanzania Taifa Stars, mchezo utapigwa saa 1 kamili usiku. Guinea Bissau vs Namibia, mchezo utapigwa saa 4 kamili usiku. Sacha TV tutaona kusogezea magoli yote ya michezo hii ambayo itapigwa kwenye michuano ya chani kwa mwaka 2021. Na hiyo ndio ratiba ya chani kwa michuano ya kombe la mataifa bingwa Afrika. Asaendea kwa kabla chani yako nzuri kabisa ya Chat TV ili usipitwe na update zote za kimichezo ambazo huwa zinaandaliwa hapa Chat TV. Asa Chat TV tumekusogezea ratiba ya likuzo ya bara kwa raundi ya 19. Unaweza kachekicheki kwenye video nyingine ambazo zimepita za Chat TV, utaiona ratiba hiyo. Pia Chat TV tumekusogezea takwimu za mchezo wa jana kati ya Yanga Sport Club vs Simba Sport Club. Ni mimi mtazamaji makini kabisa Mr. Sport. Asante na ndio fuatia vipindi vingine vya Chat TV.